This is your radio. 97.1 FM. Nataka kuingia sasa. Stay tuned. The radio station you can't live without. This is your radio. Asante sana, asante sana, mudhikiriria wa 97.1 Central FM. Thank you netodo wawe unyitanirite hamwe na ithwe kumariria uwikeire rucini rwa muthenya wa umuthi. Na riu we hamwe na ithwe ithaa riri ritu ithaa nili ya keri ni ithaa ria gatatu theine watafarira ya Central Rucini. Otago to wikwirite ni ati muthenya wa umuthi tukiri na Dr. Renai. Dr. Renai akoragwo ari the CEC Laikipia County theine wa ruhonge rwa ugima wa mwiri na akireha ni agiuka na nigetha agitutaririe agitwire haria tugikinyete ta county ya Laikipia uhoro wigie COVID-19 on the health status theine wa county ya Laikipia na uria maundu maragithie na mbere ndaiguire muthenya wa ira akiaria theine wa theine wa kindu gigwitwo mohoro-ini maito nindiraiguite ninjiguire handu ange ciakiheana rugano handu arakiaritie uhoro wigie county ya Laikipia na nituguthie nitukurora miario niyo ngwethaga nigetha nyambe ni muthakire miario ya CEC wa kindu gigwitwo ugima wa mwiri theini wa county ya Laikipia lakini kwanza tukaribishe minister katika studio zetu za Central FM. Karibu sana mkubwa. Asante, asante sana ile. Najua umekibia sana. Asante. Karibu. Natoka kule watu tembea distance mrefu. Mrefu mrefu. So, kukibia sio shida kwa. Dikioi. Ndio akijira ati ni watengera tena. Karibu sana. Kahanya ni dongera. Ukoroni ukigirite. Ukoroni auti deka. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Na sisi tuko poa. Tunaendelea vizuri. Asante. The last time we were here, no ikaikara gate. Ujakuja. Umetutupa. Nigotanyaria maundu na igugikira maundu proper. Proper. Na systems hiyo. Kabisa. Nikio ni kuona umuthi na county iria ingi cike report na ba nyingi cia COVID. Gwiciria Laikipia de na report nyingi muno. Ndio agutanyara kou. Ni thirikari ya county. Na thirikari ya national igitongoria ni county commissioner. Na nige ya dola ikipia wadhikiria thirikari ulera. It is true. Yes, we really, so, really appreciate. Na nye kumaheaga uhoro. Zizi tunawapatia maneno kabisa kabisa. Na watu pia, lakini kunaonekana kama watu wamepuziria maagizo ya serikali ya kufaa barakoa, kuna mikutano. Ugezema aje hiyo maneno? Heka udukau, hiko hiyo mabo. Nadhani watu tu wajue ya kuwa sheria bado tu hiko. Kuna zile regulations ambazo to the gazette. Yes. Na pia kuna ile directive ya president na ma executive orders. Kuna zile ambazo zimeliftiwa kiasi, sio kabisa. Na tunataka kusema bado hakujafunguliwa. Yes. Na watu waendelee tu kufuata zile sheria ambazo ziko. So kama ni kutumia barakoa, tafadhali watu watumie barakoa. Watu waendelee kutumia barakoa. Kama ni kunawa mikono, watu waendelee kunawa mikono. Kama ni kutumia sanitizer. Na pia kuangalia ule umbali wa kijamii, social distance. Yes. Watu waendelee kuzingatia. Aha. Tunajua ya kuwa tumepatiwa labda utaratibu wa kufungua makanisa. Na kuongezwa kwa watu kidogo. Bado tayari kupitia kwa afisi yangu na tusha fanya printout ya zile informatics ambazo zinaelezea different phases za COVID. Na tusha patia county commissioner ambaye ameanza kusambaza kwa makanisa. Ili watu waweze kufuatilia vile hayo maagizo. Tunaomba huu ni ugonjwa mpya. Yes. Na ninaomba tu wa Laikipia wajue hivyo. Huu ni ugonjwa mpya ambao
hatujawahi pata na bado unaendelea kufanya utafiti. Yes. Kwa hivyo tukianza kulegeza itakuwa hatari kwa upande wetu. Kwa upande kwa hivyo wetu. Watu tu wazingatie tu kanuni. Mm. Hata kama tunasema ati labda hosi jaona mtu ako na COVID ama nini. Mm. Okay, kulingana na leo nitawaelezea kuwa COVID iko. Yes. Iko na hata like pia iko. Mm. Hata katika jamii zetu ama community. Uh-huh. Ziko community transmission bado inaendelea. Yes. Uh-huh. Asante sana. Asante sana mudhikiriria 97.1 Central FM. Okukulirika ni aneate tuwe na Dr. Renai, the CEC Health, Laikipia County. Na tulake lirio horo wake dogegwe tuwa the health status. Kwa uriage yaku, tuwe kono toke mori yako gede la kore ya 0792-862-856. Ona kore ya kwa Facebook. We 97.1 Central FM. Ah, very good. Mm. Na tukere live hali ya Facebook. Yes. Na niwega ukemenyithia. Oguwa nanegeza. Modolia hii regi otakele meta abo inere. Hey. Ake igire hali ya Facebook hii. Na ado makeala nerie makeira ne. Modo ake igire hali ole otakele meta abo ine. Hey. Na negeza akoro wake fuata discussion eno. Ya roshine wa mudhenya wa omothe. Sasa right. Mkubwa. Kuna... Kuna hii law senate, kuna hii maneno ya senate. Ndiyo. Abayo imefanya ugavi wa rasilimali na wa pesa katika county. No. Imekuwa na shida kidogo kule senate. No. Although jana leo nimeona kwa magazeti ya kwamba kuna mwelekeo. No. Sijui kama hilo jambo limeaffect health health status katika county ya Laikipia. Asante sana kwa hilo jambo. Uh-huh. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kuwa mikakati ama huduma za afya zinaendelea katika Laikipia County. Uh-huh. Hospitali zetu zote 84 yes. Zikiwa hospitali za rufaa, uh-huh. hospitali za sub-county, uh-huh. na pia zahanati na dispensary yes. zinaendelea kufanya kazi. Uh-huh. Kidogo ningependa kusema ya kuwa mambo ya wafanyikazi wako, mm-hmm. madawa yako, kwa yes. sababu wiki iliyopita tulipata dawa ya shilingi milioni 41 mm-hmm. katika Laikipia County. Yes. Na tumeweza kuzisambaza katika mahospitali zetu. Mm-hmm. Kwa hivyo huduma zinaendelea. Mm-hmm. Mambo ya ugavi wa fedha kidogo sisi haijatuadhiri mm-hmm. katika sekta ya afya. Mm-hmm. Na pia ninajua ya kuwa baraza la mawaziri likiongozwa na gavana mm-hmm. pia linaendelea kuweka mikakati yes. ili kuweza labda kidogo kukaza mm-hmm. ile mambo ya uokotaji ushuru. Yes. Kwa hivyo na tunajua tu bado wataachilia pesa okay. kwa sababu pia tunafurahia ya kuwa rais wa Kenya alisema jana ni lazima hili jambo litatuliwe na kidogo pia hata yule waziri wa fedha Ukuri Yatani akasema ya kuwa wataachilia hata 50% iweze kuja katika kaunti. So tunashukuru ya kuwa pia wa Laikipia kidogo wakati tulikuwa tunakumbana na makali ya COVID tukisema mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 hapo kidogo tunajua tu wagonjwa walipunguka kidogo. Lakini kulingana na vile tunaona tangu mwezi wa 7, wa 8 wagonjwa wamerudi kwa hospitali zetu. So ule uoga kidogo umeanza kuisha. So tunaomba tu wagonjwa waendelee kukuja kutafuta huduma katika serikali yes. kwa sababu hakuna sure bet ingine yeah. ambayo unajua ya kuwa utapata daktari ambaye amehitimu vifaa ambavyo vinatakikana ambazo zimemiti zile standard ni kwa serikali tu. Yes. So tunaomba tu wale kipi waendelee kutumia huduma zetu. Sawa okay. sawa. Na, asante sana. Naendelea kukujulisha kwamba tuko naye minister wa county ya Laikipia wa health. Na amekuja ili tuweze kudiscuss hii maneno ya COVID-19 na the status katika county ya Laikipia. Gahinda gatarĩ coho thutha wa dagĩka ĩmwe ũguo tũkunde maĩ nĩ tũgũcokereria na nĩgetha agĩtũtarĩrie agĩtwĩre ũrĩa gũikaire thĩinĩ wa county ya Laikipia ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Na baadhi wale maandikio omuthenya kuwatwa ni homa ino kunyiha
Mwrimo oyu nonati ya naha berenda kuzerema matura ili maitu. Na kushugiri ya ikukuli amwe are magu ati tuwane huo. Odhudhuri ya ono nani ate, ona kutuikana abane na yari ya mare na vaira sisi ya mwrimo oyu. Matiri nadalili osho. Mare na uhoti wako uzerema ya kulimu iki. Kutorio ni mwrimo oyu kuna ligana na ohima wa mwere wa modu kiube. Nikole na are maratorio muno na agima kahota huetige mororo maguo. Na ogo no inya kumeja ori ya mwere wako kukuhurana na mwrimo oyu. Odhuri ya wafata, nikole ya wene na adwalia wende. Tigirira ni wadhi gati ya metaratara yodhe ene ya ilutetu ni ruho agiru ogima wa mwere ukufurulini. Nikuwa kuhura na kimuki yeki. Wabere, weza abemoko na adhafuni na mai manazerena. Ekira mask na wekiri ole ya gireide hedelia uku umira mwigeine. Ikara ulaihu wa amita emwe na anuthu kumahalewe na mwodo ole ya ogi. Dumele vieno, walehero ni ruho agiru ogima wa mwere kaunti ni ya raikipia. Mwikona kiulia ogi yodhe, onakana uwe shirelia kukorona dalili ya mwrimo oyu wa coronavirus kura namba ishi wa mwkire oterithio na ihenya gifugu imwe imwe gifugu gifugu kenda inya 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 gifugu kana gifugu mkwaja inyanya idatu gifugu idhano idhano idatu inya idatu tuwe hamwe netogu toria bareno ya mwrimo COVID-19 alafu unaweza toa sasa hiyo sababu sauti haiko quality mzuri. Ati mzuri moja corona ni sauti moja kwa sababu eh ni kama haya update. I'll introduce you to that then. You give now the actual status. You talk about the status. Aya gukire na kindu gwe to kumenyora mwire jo akujoka athurire maraigwe katareo manyitwo muno ni covid ni kuimenyera ko ni daktari ni na ki profession ire why why we need that one to be then away from that kure na rugano nyonire gatheti ne wa multibillion kuetekana samuni ugekera mastore ko baterere ore kere mge na otigere